Chanjo za COVID-19 zimethibitishwa kwamba zinapunguza hatari ya kupata ugonjwa mbaya, kulazwa hospitalini au kufa baada ya kuambukizwa virusi. Pia zimethibitishwa kwamba zinapunguza hatari ya kuambukizwa na kusambaza COVID-19. Hii inasaidia kulinda familia yako na wapendwa wako. Chanjo hazilindi tu watu, zinalinda pia jamii. Ikiwa watu wa kutosha watachanjwa dhidi ya virusi, haviwezi kuzaana na kusambaa. Chanjo zote hupimwa kikamilifu ili kuhakikisha kwamba ni salama na zinafaa kabla ya kutumika. Jambo hili sio tofauti kwa chanjo za COVID-19. Hata hivyo, wanasayansi wanaendelea kufuatilia chanjo ili kuhakikisha kwamba ni salama kabisa na inafaa. Saidia kuokoa maisha. Hakikisha kwamba umepata chanjo yako ya COVID-19 na sindano za kuongezea nguvu zinapopatikana.